Shirika la usambazaji dawa KEMSA lilijipata matatani baada ya madai ya ubadhirifu wa fedha katika shirika hilo, jambo ambalo lilifanya afisa mkuu mtendaji John Manjari kusimamishwa kazi. Leo waziri wa afya Mutahi Kagwe akiwa mbele ya kamati ya afya inayoshughulikia masuala ya afya amesema kuwa sasa ameruhusu shirika hilo kuuza vifaa ambavyo viliagizwa kwa bei ya sasa. We forget what the world was like in terms of those PPEs in the month of April. We could have bought them at any price that we got them at. And I think it is fair to remember what was happening at that time. Vifaa ambavyo viliagizwa na shirika hilo vililazimika kukaa bila kutumika kufuatia mfumuko wa bei ambao ulikuwa juu wakati kipindi cha corona kilipoingia nchini. Mnamo mwezi Septemba shirika hilo liliomba ruhusa ya kutaka kuuza vifaa hivyo ambavyo viligharimu shilingi bilioni 6.2. Iwapo lingepewa ruhusa wakati huo, basi shirika hilo lingepata hasara shilingi bilioni 2.3 ambazo ni pesa za umma. Kufikia sasa maafisa wakuu wa shirika hilo bado wanaendelea kuchunguzwa, huku bodi na wasimamizi wa shirika hilo wakifika mbele ya kamati ya umma inayojadili masuala ya matumizi ya mali ya umma kwenye makao ya bunge. Kamati hii ikitaka majibu kuhusu ripoti ya ukaguzi. Mkaguzi wa hesabu za serikali Nancy Gadhungu alisema kuwa shirika hilo la uagizaji dawa halikufuata sheria na pia lilitumia pesa ambazo zingefaa kutumika kwa minajili ya mipango ya matibabu ya wote bila idhini ya Wizara ya Afya. Martin Opio, K24 TV.